Mambo vipi mtazamaji wetu, hapa ni JD. Kama mnajua, jana kulikuwa na mechi mbili muhimu sana ambapo Tottenham ilikuwa inapiga na Sheffield United, unashaona bana. Alafu ile game bana, Mourinho ni kama aliboronga sana, maanake alipigwa bao 3-1 3-1 na tumeona siku hizi tangu Mourinho achukue ile timu ya Tottenham ni kama amekuwa akichonga sana, maanake tangu achukue bana timu inaenda kididimia kirudi chini. Sasa hatujui kama atajitoa kwa ile shimo ambayo ameangukia, maanake ukiangalia na wadadisi wakisema bana, Mourinho ile game anayecheza bana kama wale wachezaji wa Tottenham ni kama wamemchomea, maanake ukiangalia jana venye walikuwa wanacheza, wakafungwa bao la kwanza, la pili, la tatu bana. Sasa cha msingi hapa ni kuuliza ni nini kitaendelea, Mourinho atajitoa pale vipi? Tunamjua ni kocha mzuri, lakini bana, wajua sasa zingine wanasemanga unga ikizi, maji ya kuzidi unga ni lazima uyaje ikeuji. Sasa sijui itauji ama ndo itakuwa vipi, maanake ukiangalia ile timu ni timu imekuwa ikicheza Champions League back to back, lakini sasa imekuwa iwezekani, maanake wako nambari 8 pale kwa jedwali la EPL ambapo siki tunafurahisha, najua sana kwa mashabiki wa Tottenham. Unajua Tottenham wamekuwa kitamba sana hivi majuzi, walikuwa wakienjoy game nzuri, timu yao ina performance poa. So sasa imekuwa ni hapa si bale bana, hapa si pale bana. Sasa hatujui ndo itakuwaje, maanake ukiangalia ule mwenye Tottenham sasa sijui itafanyaje. So ni kama Mourinho siku hizi ashaishiwa na maarifa ama ndo haje, maanake ukiangalia ni kama anasaini mikataba na timu yeye apate pesa, maanake wakimfuta utamlipa mkataba wake, maanake sasa ndo itakuwaje. Sasa tutangojea tuone venye watasema, najua atazungumzia sana ile goli la kwanza, so wacha tusikie venye atazungumzia mpango mzima, maanake kaangalia kusema kweli timu kubwa saizi zinapigwa sana, lakini hatujui ni nini. Wajua hivyo ndo inakuanga kama timu haipati matokeo, kocha kama aliona wachezaji ndo manake. So tutasubiria tuone Mourinho kama atajitoa kwa ile shimo, na tujue mambo ndo vipi sasa, manake sisi hatuna budi wala kusema nini. Ni kitu cha ni kawaida tu, game ni kawaida, ushaona bana. Lakini sasa tutasubiria tuone kama Mourinho atajitoa kwa ile shimo ambayo ameangukia, manake saizi ako namba 8 na kutoka pale kama kufaitia Champions League kwake itakuwa ngumu, maanake ukiangalia zile timu zinaletana pale juu, kuna Manchester United, kuna Chelsea, kuna Leicester na kuna Hoffs pia inang'ang'ania kuona kama inaweza cheza Champions League. So kwa Mourinho sijui itakuwaje, lakini cha msingi hapa ni kutumatuma, acha na tuone, labda anaweza jinasua na afike hata namba 5 pale, lakini itakuwa ngumu sana, maanake kwangu mimi ile game anacheza sioni matumaini yote, lakini wacha tutaona tu kama venye siku zitaendelea kusonga mbele na zile game wataendelea kucheza nazo. So cha msingi ni kungojea tuone mambo itakuwa vipi.